Conky Master. Different record. Ra. Ni the dog of Ujo, mtoto wa Itobo, Daniel Akui. Kwa mara nyingine tena, nipo kwa Stephen Record. Zenga Tabora, Bianca ya baba. Lisa na lepo, ya wapendo wanama utola. Na kantogwa, nongwe ya kanitogwa. Aleo mayo wanileka, na hene toho mayo. Steve.
Soko baba, soko baba. Tuliko, tuliko. Soko, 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 soko. Chi. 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 Wale ni yule yule dogo fujo mtoto aichopo. Ndani ya lakui nipo Nzega kwa Steve Touch Master. Jumala mayo penta kuna magutola jaka mayo jako katange iwelewe kakolo laka. Juma Fuli,
moja longi kono wako mwananga sa Kwenga la kuyena ho Na mwamaka sana Ya mwadoko fujo Hey, hey Doko fujo Mtoto wa itobo ndani ya la kui Nipo kwa Steve Mutachi Ndani ya nzeka Ya mkaya baba Kia bashabi kibane na mkishaka sana Hey, Doko fujo Hello Peter, kwenga lobiso Nyamiraka sana Kieke taba da lobiso Hey, Doko fujo Toto wa idi bangwe Mayo pendo wana mabutola Jaka ngana mayo Ojo katange Ha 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 ha.